مش بالميت انا vipi tena kuna nini subiri nitie sign kabisa sign wapi nitie sign utie sign eh wapi ukienda huko inajulikana yangu peke yangu utie sign huko ndio utie sign huko eh bora kitani ni wewe umerogwa eh ili wewe baba umekubali kwenye mdara ndio toka zako sio shamba wewe nipe choice hiyo haina shida mzigo mzigo Mrs. Kona kibamia wewe. Mzigo uko poa. Unajua kuiendesha hii mashine? Hiyo mashine mimi nitaiendesha vizuri tu. Yaani toa shaka. Unajua tu wabonge kama nyie. Natakiwa mkutane na vitu ambavyo viko nganganga. Okay, basi twende kwangu lakini usije ukaniletea jaa huko unichafue chafue tu hapo hapo. Babu utakutia aibu mtaa mzima. Don't worry, let me just kuchafua bwana. Tena. Vipi tena? Kuna nini? Subiri nitie sign kabisa. Sign wapi? Nitie sign. Utie sign? Eh. Wapi? Ukienda huko inajulikana yangu peke yangu. Utie sign huko? Ndio. Utie sign huko? Eh. Bora kitani ni wewe. Okay, basi twende kwangu lakini usije ukaniletea jaa huko unichafue chafue tu hapo na hapo utakutia aibu mtaa mzima. Don't worry, let me just kuchafua bwana. Tena. Vipi tena? Kuna nini? Subiri nitie sign kabisa. Sign wapi? Nitie sign. Utie sign? Eh. Wapi? Ukienda huko inajulikana yangu peke yangu. Utie sign huko? Ndio. Utie sign huko? Eh. Bora kitani ni. Natakiwa mkutane na vitu ambavyo viko nganganga. Okay, basi twende kwangu lakini usije ukaniletea jaa huko unichafue chafue tu hapo hapo. Babu utakutia aibu mtaa mzima. Don't worry, let me just kuchafua bwana. Tena. Vipi tena? Kuna nini? Subiri nitie sign kabisa. Sign wapi? Nitie sign. Utie sign? Eh. Wapi? Ukienda huko inajulikana yangu peke yangu. Utie sign huko? Ndio. Utie sign huko? Eh. Bora kitani ni wewe. Umerogwa eh? Ili wewe.